Na mmiliki wa shamba la ekari 700 katika eneo la Endebess, kaunti ya Trans-Nzoia ameihari kutoa shamba la ekari 100 kwa maskwota waliokuwa wakiishi kwenye shamba hilo. Hatua hiyo imemaliza mzozo wa miaka 40 wa shamba hilo nje ya mahakama. Collins City na taarifa hii. Ni katika shamba la itele lenye ekari 700 katika eneo bunge la Endebess, kaunti ya Trans-Nzoia. Maskwota na wabahuana wamekuwa kipiga kambi kwenye shamba hili kwa zaidi ya miongo minne sasa. Kwa muda mrefu kesi ya kuondoa kutoka eneo hili imekuwa mahakamani. Hakuna mtu ambaye wamemsukuma kwa upande ya nguvu ama wamemsukuma kwa upande ya kisheria. Wote tumekuwa tunanegotiate, tunapatana. Mapatano haya kimaanisha maskwota hao watapata ardhi ya ekari 100 bure, huku mwenye shamba hilo Isaac Munene akihiari kuwauzia ardhi nyingine yenye ekari 213. Wakazi hao wakihitajika kulipia ardhi hiyo polepole kwa miaka miwili iwapo watahitaji. Familia hizo zikitaja hatua hiyo kuwa zawadi ya Pasaka na kumaliza mzozo wa ardhi hiyo nje ya mahakama. Wetu wa shamba la Nabahwana wamepigana vita, wamewekwa ndani, wamefanya kila kitu, lakini tumefika mwisho. Kwa hivyo sisi kama vijana tumeamua sisi tutaendelea mbele, tutakuwa na amani kwa shamba la Nabahwana na hakuna kitu kingine ambacho kitatokea. Tumekuwa na kesi nyingi za shamba mahala hapa. Wa Kenya inabidi tujifunze, ukitaka kupata shamba mahali, angalia kwanza ni mahali gani umeenda, alafu angalia na mwenye anakupea shamba ni nani. Aidha, upatanishi huo umewapa fursa maskwota hao kupata hati miliki ili kuwawezesha kuwekeza na kustawisha shamba hilo. Mandhari katika shamba hili ikionyesha kuwa walikuwa na wasiwasi kuwekeza katika eneo hili. Mzozo wa shamba hili umekuwa umedumu kwa miaka 40 ambapo suluhisho ilikuwa haiko. Lakini kupitia kwa governor ametupatanisha. Tulikuwa tunaomba kwamba kama kungekuwa na uwezekano wa kuweza kutupanua kidogo, bado tungali tunaomba. Mmiliki wa shamba hilo Isaac Munene ametaja suluhisho hilo kuwa hatua kubwa na kuigwa katika utatuzi mbadala wa mizozo ya mashamba katika taifa hili. Kufuatia mwafaka huo, sasa wakazi wanaoishi katika shamba hili wanaitaka serikali kuwekeza katika miundo msingi katika eneo hili ni posa wafaidi. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans-Nzoia.